My life, my ministry, my family will never, ever be the same again in Jesus' name. Amen. Na sio hivyo, kuja umpatie nini? Wao wanafuata ni vijana kutoka Nakuru region, vijana wetu ambao wako na narrative. Tuwapigie makofi, hawa ni youth from Nakuru youth region. Makofi mazuri wanapokuja. And there lived a man, his name was what? Alikuwa ni bishop. Mark Kariuki. Na mambo yako ilikuwa gani? Alikuwa anapenda wimbo moja. Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Amen. Na sio hivyo tu. Yes, my guy. There were two congregants. Baba Njoki. Na nani? Mama Njoki. Na Baba Njoki jamani. He wanted favor. Sure. From the bishop. Apewe kanisa. Ainuliwe mamlaka. Akuwe kama bishop. Kwa sababu kitu ambayo alikuwa na hesabu ni nini tu? Ni sadaka tu walikuwa na hesabu. Ni kama hata mafuta yake haikuwa imetosha kufanya nini? Kuchoma nzi. Kwa hivyo Mama Njoki akaandamana na yeye. Sako kwako. Bakbandika. Bakbandika. But I want to help you my husband. Upande mamlaka. Akamwambia hivi. Ukiona vyaelea. Jua tezi iko karibu kupata homo. Ndio hivyo sasa. Kwa hivyo wakaenda. But I know a man. Najua mtu ambaye anaweza kusaidia. Mmoja tu. Huyu pastor namjua. Acha tuende kwa kanisa yake. Yeah. Atakusaidia. Asaidie. Utapanda katika mamlaka. Okay. And this was the rock pastor. Shall I speak? Speak, papa. Shall I speak? Speak. Shall I speak? Speak, wana. Ah. See, you are a man. I am a man. Hiyo kiatu umevaa. Ni shoe 42. Do I know you? You are a man of God. Have I met you? You are a man of God. Kwa mfuko yako. Kwa mfuko. Kuna 100 shillings note. Prophetic munaona kila kitu bwa na kuna shilingi 10 pale. Because I am the angel, yes, that rolled the stone of Jesus akaweza kufufuka. Ni mimi nilifanya hiyo kazi. Na sio hivyo tu, I went for a holiday, Garden of Gethsemane. Nilienda holiday. Na unakumbuka ile kitambaa ya Saint Veronica, ule Veronica ambaye alipangusa Kristo uso, si ndio? Veronica ule mwanamke unakumbuka? Ani mimi nasoma nini? Veroni. Soma Biblia. Soma Biblia. Kwa hivyo alipigwa stone which is there. Hiyo kitambaa niko nayo siku ya leo. Kwa hivyo wewe ukitoka panguza mikono tu na shida zako zote zinapanguzwa. And then na mtoto wako aliulizwa 2 plus 2. Unajua alisema nini? Tumbili. Alisema tumbili. Tumbili. Alisema tumbili. Tumbili. Na wewe ukioga asubuhi, si sabuni iliisha? Si sabuni yako iliisha? Alafu ikabidi utumie homologio kutoka LCC. Si ulitumia homologio? Nilitumia. Wakati sabuni yako iliisha, hukupata ya kuoga, ukatumia homologio, si ndio? Kabisa. Na the helmet of salvation. Hey. Wipote hii maji isatahidia. Na nikikupaka hii maji kwa mikono, alafu umpatie nini? Kuja. Umpatie nini? Akule handshake. Ukimsalimia si utapata favor mbele ya huyo bishop, upandishwe mtakatifu kama wewe unachojua. Unajua mkono wa Mungu kitu kinaitwa uswa. Sword of the Spirit. Hata jana alipi. Na hiyo pande nyingine ako na shield. The shield of faith. Shield of faith. So is untouchable. Always present. Na sasa si birthday yake itafika. Yeah. Si tumpatie hata msipe tu tumuone, sisi msipe tu tumuone. Alafu you will have faith before him. Belt of truth, my brother. Akonai. Hivyo hapo tutogoi. Hapo tutogoi. Yuma mwa hapo tutogoi. Uyone view sasa. Tutamwonea tu sasa. Ya mwisho. Eh. Ya mwisho. Sasa achana bali. Nunua viatu. Mnunulia viatu. Full proof. Utampata. But his feet have taken the gospel
hata miguu hatuwezi pitia. Hawezi. Ameenda Amsterdam. Kwa nini huko unasoma pale? Ameenda Kuala Lumpur. Alikuwa anasema goyi. Goyi. Kuala Lumpur ameenda. Goyi. Amsterdam. Goyi. Sao Tome de Principe. Goyi. Tanzania. Get your passport. Wonderful. Na sasa hili ili mtu apate favor, ili ainue mambo yake mamlaka. They just have to be patient. Wakuwe tu pesa. Unajua walijua ni chambi letu. Sema chambi letu. Chambi letu. Wahenga. Waenguzi. Kazimu zao. Hawako kosea. Walipo paka. Walipo sema. Process. Kazi ni process. Kazi ni process. Mutu haamuki hii job hii. Ni pro. Ni process. Ni process. Ati unamuka tu na nawa husu unaendelea. Uwezi ya. It is a process. It is a process. Alamu akaingia kanisa. Akachukua biblia yake. Akasema. Akasema. How many have your Bibles? Say, this is my Bible. This is my Bible. It is the word of God. It is the word of God. It has the power to change my life. It has the power to change my life. And my destiny. And my destiny. And now declare. And my life. My life. My life. My life. My ministry. My ministry. My family. My family. Will never. Will never. Ever. Ever. Be the same again. Be the same again. In Jesus' name. In Jesus' name. Celebrate. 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 Ah, si tumemaliza? Tushamaliza. Tuonane tukionana. Celebrate, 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 celebrate. My life will never, ever be the same again. That has been our slogan. From here to all our churches, and for sure, our lives are never the same again.